mtu. Ah, pana wakwende kabisa. Pana, no. Pana, bure kabisa. Nijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja. Tuko pamoja Kongowea. Mnasema tutembee pamoja. Nasema tutembee pamoja. Simunajua wamenipangia. Sasa wako grupu ya watu karibu 100 huko. Wameenda kusumbua rais. Tinga amekwama huko. Mtu ya kitendawili amekwama huko. Mtu ya watermelon amekwama huko. Watu wa Serela wamekwama huko. Ati wananipangia. Vile wananipangia na mimi nimejipanga na hawa wananchi. Na tumewapangia mbaya sana. Wawache mchezo bwana. Ama hawa watu watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Ama ni aje Kongowea? Tunatembea pamoja. Hebu tuwaonyeshe tume. Amua tutembea pamoja tuwaonyeshe. Mimi nauliza nyinyi. Kura hapa ni ya hasla ama ni ya kitendawili? Ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa Kongowea, nione kura ya hasla. Mimi nimesimama hapa. Wakati nilikuja hapa hiyo mwezi iliyopita, nilikuta wafanyabiashara wadogo wadogo wamechomewa, nikawasaidia. Leo wakati nimekuja hapa, nimeongea na Moha, na huyu Moha akaniambia wafanyabiashara wadogo wadogo hapa wamekaliwa mbaya na corona, biashara yao imeenda chini. Ni kweli? Ni kweli? Akaniambia huyu mama, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kongowea hii. Na nikasema nitapitia hapa na nitampatia huyu mama chair lady wetu shilingi 2,000,000 aweze kusaidia, tuweze kusaidia wafanyabiashara wale wadogo wadogo wa hapa ili tuwainue biashara zao. Tuko pamoja? Asalala. Huyu mama ataweza hiyo story kweli? Bari yako mama. Kabla ya huyu mama kuongea, nataka tuelewane watu wa Kongowea, sawa? Leo tunawapatia pesa 2,000,000. Lakini hiyo pesa ni kidogo. Sawa sawa? Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu hatutawapatia 2,000,000. Mwaka ujao tunaweka kwa budget ya serikali. Vile tuko na pesa ya CDF tunapatia Moha shilingi 120,000,000. Mwaka ujao tutaweka 120,000,000 ingine kila constituency, kila mwaka, ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao, wasisumbuliwe na Shylock, wasisumbuliwe na Fuliza, wasiwekwe kwenye CRB, wainue biashara yao ndio tuweze kutembea pamoja. Watu wa Kongowea tunaelewana? Kongowea tunaelewana? Aya mama, hebu ongea kidogo. Asante Vice President, raisi wetu wa muhula wa tano. Sini raisi wetu wa muhula wa tano. Tunashukuru kwa kutujali kama wafanyabiashara wa soko la Kongowea. Mimi nitaenda moja kwa moja kwa matatizo ya soko letu. Hii soko yetu unayoiona hapa mbele, DP
Deputy President, hii nyumba wafanyi biashara imewashinda kulipa. Bei iko juu na inavuja. Mvua ikinyesha hakufanyiki biashara katika hii nyumba. Tunakuomba Mwenyezi Mungu akijalia, si twajua tukupeleka Ikulu. Ukumbuke hii nyumba ilijengwa na serikali yetu, lakini inavuja, haifanyiki biashara na bei iko juu. Tukiuliza tuambiwa haiwezi, county haiwezi rekebisha national government. Saa hii twajua 2022 national government ni wewe, si mtu mwingine. Pili, katika ili soko letu kuna maji iko pale. Tunaomba hii nyumba ilijengwa na kisima kubwa sana, na ikawekwa paka mahali kwa fire, ili moto ukiingia kwa soko fire iwe hapa izime moto, lakini hakuna fire. Na kuomba Deputy President ambaye ni rais wetu wa muhula wa tano, najua utaingia, weka fire hapa, mali zetu zisiungue. Weka fire hapa, maji iko nyingi. Ya tatu, na kuomba wafanyi biashara wetu wamepotea, kuanzia watu wa wilbaro, iko watu wa wilbaro hapa, lakini zilibebwa zikatupwa. Na kuomba uwarudishe. Iko watu wa olibi wa malimali walivunjiwa, wamepotea hivyo hivyo. Wako watu walochomekewa, ile nyumba iko pale, imejengwa na county government, na hao watu wetu hawajaingia paka sasa. Tunaomba hao watu warudi kwa sehemu zao wafanye biashara. Na narudi na kuelezea Mheshimiwa Vice President, raisi wetu wa muhula wa tano, sisi tunaamini na tunahakika kura zetu zitakupitisha mbele. Mheshimiwa Mwa mbunge wetu wa Nyali ametusaidia na NHIF, na tunakuomba ulete basari. Wazazi wa mama, watoto wameshindwa kwenda shuleni, na hapa niko na viongozi wa soko. Enweni mikono muonekane. Kwa hivyo nashukuru Mungu akujalie. Asante sana mama. Shukrani. Chunga chunga pole pole. Ndio. Very good. So mama vile amesema, hiyo mambo yote amesema ya mjengo huu kuvuja, hii mjengo tutairekebisha. Sawa sawa. Na yale mambo yote mmesema kwa hii soko tutainyorosha, kwa sababu kwa kura zetu tutaondoa madharau, tutaondoa kiburi, tutaweka serikali ambayo inaelewa lugha ya mahasla, serikali inayoelewa mama mboga, serikali inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tumekubaliana? Hapa niko na jamaa moja anaitwa Kimani Ichung'wa, mbunge wa kutoka kule Kongowea. Kongowea, mumeamua hamjaamua? Mumeamua chama ni gani? Rais wa tano ni nani? Ati nani? Semeni kwa sauti wasikie. Sasa huyu William Samoei Ruto, rais mtarajiwa wa tano, ana mpango wa kiuchumi wa bottom. Wale wengine tukisema ni uchumi, wanatuambia ni vyeo kwanza, ati watupee azimio la matusi, azimio la madharau na azimio la 200 200. Nyinyi mnataka 200 200 ama mnataka kazi?
Ndiyo unasikia bottom up ni kumpea mtu wa Kongowea nafasi afanye biashara apate fedha zake. Wale wengine wanatuambia mukose biashara, mukose kazi, watatupea 200 kila siku. Mwataka za bure ama kujifanyia? Mutajifanyia kazi? Na bottom up. Sasa mimi nataka niwaambie, nikirudi huko Kikuyu, mwekuwa? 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 Nimwatakalia guwaya? Nimwakokola guwaya? Nimwako nyitaraja abelo? Na huyu Simba wa Mombasa Moha? Simba wa Nyali? Mutauziwa uoga watu wa Kongowea? Mutauziwa vitisho? Mutashikilia huyu hasla? Hata wakimtusi? Hata wakimwita mwizi? Hata wakinyang'anya ya mapolisi? Mutakuwa jeshi lake na kura zenu. Asante mwadhani ya mwadhani ya Mwenyezi Mungu wabariki. Aya, niko hapa na mungwana anaitwa Omar Hassan. Kwa mapenzi ya Mungu atakuwa governor wetu wa Mombasa. Watu wa Kongowea, UDA, kazi ni kazi. UDA, UDA, sisi tuna imani tutabadilisha Mombasa. Tutahakikisha katika hapa soko wafanyikazi na wafanyabiashara wa chini tutaondoa zile kodi ambazo zitaathiri bei ya chakula, so that hustler apate kula. Tutahakikisha tumeleta huduma katika Kongowea market, na tutahakikisha sisi tumeishia hii Kongowea market kutoka athari za moto na athari zote ambazo zitaathiri wale wafanyabiashara wadogo. Sisi ni watu wa bottom up, na sisi tunamtafuta William Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Maana sisi tunaamini hatutaki kuunda serikali ya ukabila, tunataka kuunda serikali ya Wakenya wote. Hatutaki serikali ya Mjaluo, hatutaki serikali ya Mkikuyu, hatutaki serikali ya Mbaluya, hatutaki serikali ya Mkalenjin. Tunataka serikali ya Hustler Nation ambayo inawakilishwa na William Samoei Ruto. Na mimi pia nawaomba kura yenu niwe governor, ili tuweze kurekebisha Kenya na Mombasa nzima. Mungu awabariki, mkae salama wa salimu. Aya, asante sana Mheshimiwa Sarai. Watu wa Kongowea, mimi najua nyinyi ni watu wa shughuli. Mimi sitaki kuwakalisha hapa kwa sababu nyinyi ni watu mko na shughuli. Mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mimi nawauliza, mutatupatia Moha huyu tutembee na yeye? Mutatupatia Jichopevu huyu tutembee na yeye? Wapi kura ya Jichopevu? Wapi kura ya Jichopevu hapo? Mutatupatia Omar Hassan awe governor wa UDA hapa Mombasa? Wapi kura ya Omar Hassan yone hapo? Mutanipatia huyu jamaa anaitwa Aden Duale? Salala, watu wa Kongowea, arambe! Arambe! UDA! UDA! Basi mimi niko na jambo moja. Juzi mulisikia rafiki yetu mheshimiwa wa Kitandawili alisema atawapatia vijana 6,000 ya bure, maana kila siku ni 200. Sisi ule hasla ambaye anafanya kazi kwa siku anapata zaidi ya 500. Sasa yeye atakutupatia handout ya 200 kwa siku. Tunamwambia hasla hataki handout. Hasla anataka akuwe empowered na afanye kazi mwenyewe. Serikali ijayo ni serikali yenu.
na lazima mlinde ya serikali kabisa. Huyu William Ruto amesaidia watu wengi sana, lakini sasa tumemwamua lazima asaidie mahaslas. Asanteni sana. Pale niko na mheshimiwa Dalu Tayari, mbunge wa kutoka hapa Kinango, mpigeni makofi jameni. Hapo niko na mbunge Ghatib Abdalla Mashetani, mbunge wa kutoka kule Lungalunga. Niko na wabunge wengine wengi, na niko hapa na seneta wa Lamu anaitwa mheshimiwa Anwar, na sisi wote ni jeshi moja. Asanteni sana Kongowea. Mimi nawatakia baraka ya Mungu na naamini ya kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja. Hizi ni UDA. Arambe. Arambe. UDA. UDA. Asanteni sana, mbarikiwe sana. God bless you. Thank you very much. Asante kwa kutukaribisha hapa Kongowea. Asante.